Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu na Mchungaji Daniel Anthony Kitua wa huduma ya Talitha Kumi inayopatikana hapa Dodoma. Nina maneno machache ninayotaka kuongea na wewe mtazamaji na msikilizaji wangu wa Bado Kuna Tumaini TV. Dunia ina tabia ya kuandika historia. Kuna historia nyingi sana zimekwisha kuandikwa. Na mtumishi wa Mungu Paulo akaandika maneno haya katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 11. Akasema wao yaliwapata kwa jinsi ya mifano yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na zamani za mishumi. Maana yake ni kwamba kuna mambo ambayo leo sisi tunayaishi lakini tunaiga mfano wa yale ambao waliyaishi wenzetu zamani. Na ndio maana nimetangulia kusema dunia huwa inaandika historia. Leo tusingekuwa na historia ya kuzaliwa kwa Yesu kama dunia isingeandika historia. Tusingekuwa na historia ya kuzaliwa Mtume Muhammad kama kusingekuwa na jambo lililoandikwa. Siku zote huwa zinaandika matukio. Na tukija nchi yetu ya Tanzania, tangu mwaka 1907 kuna historia iliandikwa. Waliosoma kidogo wanafahamu kulikuwa kuna vita ya Majimaji, 14, 18 kulikuwa kuna vita ya kwanza. Mwalimu Nyerere alizaliwa 22. Ni historia zilikuwa zinaandikwa. Karume alizaliwa 18. Historia zilikuwa zinaandikwa. Vita kuu ya kwanza mwaka 39 mpaka 45, historia. Kulikuwa mwaka 1983 iliandikwa historia ya kugunduliwa kwa ugonjwa wa ukimwi Tanzania. Kwa hiyo historia huwa zinaandikwa. Na kila inapoandikwa historia maana yake kuna madhara huwa yanatokea. Na mara nyingine ile madhara kuna watu ambao yanawapeleka na kuna watu wengine yanawaongezea safari na imani ya kusonga mbele. Tunapotaka kukutana na majanga yoyote hatuwezi kufanana namna ya kushughulikia majanga. Kila mtu katika kujiokoa utafuta namna ya kujiokoa kwa namna anayoweza yeye binafsi. Sasa nataka nikwambie dunia imekwisha kuandika tangu mwaka 2019 Desemba. Imeandika historia ya kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kutokea tangu misingi ya dunia kuumbwa, kinachoitwa corona. Na hichi kitu kinachoitwa corona kimewaacha wengine hoi, kimewaacha wengine majina yao yamesahaulika na maisha yao hayapo tena. Lakini kimewaacha wengine hawana Mungu kabisa kwa sababu ya kitu kinachoitwa corona. Mataifa mbalimbali yamekuwa yanashughulikia magonjwa haya kama yanavyoshughulikia na yalivyoweza kushughulikia. Kuna nchi kadhaa ambazo ushughulikiaji wake ulikuwa tofauti na mataifa mengine. Kwa mfano, Sweden wao hawakuweka lockdown. Lakini ukiangalia sehemu nyingine kama vile hata Brazil, pamoja na kwamba kuna maambukizi makubwa hawakuweka lockdown na sehemu nyingine, lakini pia ikiwepo na nchi ya Tanzania imeandika historia. Nataka niseme hivi. Katika janga hili au janga lolote linapotoka, lina mambo mawili. Likuache ukiwa umeshinda, likuache ikiwa hujashinda, au likuache katika aibu kubwa. Nataka niseme hivi. Tunamshukuru sana Mungu wa Tanzania aliyetunyanyulia rais mwenye msimamo usioyumbishwa. Nataka niseme hivi. Watu wengi wamekufa kwa hofu na sio kwa sababu ya tatizo la corona. Nataka niseme nchi nyingi huko duniani watu wengi wamekufa kwa sababu ya kukosa mahitaji ya lazima, lakini sio kwa janga la corona. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu rais wetu alijua ya kwamba vita hii ni ya Bwana, hakuna mwanadamu anaweza kuipiga. Niishukuru sana serikali ya Tanzania kwa namna ambavyo wamepigana hii vita. Ni kweli kila lililo jema lina upinzani. Kuna aina mbalimbali ya kejeli na kadhalika. Lakini pamoja na hayo, msimamo wao imekuwa nchi yetu imemchagua Mungu. Nchi yetu imemchagua Mungu. Na hakuna kitu kizuri kama kumtegemea Mungu. Biblia inasema mkabidhi Bwana njeza kukisha mtumainie naye atafanya. Nchi kama ya Tanzania, kama tungeweka lockdown, kumbuka maisha ya wananchi wengi wa nchi ya Tanzania ni hand to mouth. Yaani afanye kazi, achukue chakula ali. Hakuna akiba ya kesho wala kesho kutwa. Hatuna supermarket za kutosha. Kwa hiyo watu wengi wangekufa kwa sababu ya njaa, lakini sio kwa sababu ya tatizo la corona. Lakini mimi namshukuru sana Rais Magufuli
Na shukuru viongozi wamesimama kidete pamoja na kashikashi mbalimbali. Lakini kumbuka, chochote kinapokuja, hata kama ni harusi ya mwanayo, ikipita nyumbani kuna watu wengine itawacha hoi, wengine itawaumiza na wakina wengine watafurahi. Lakini ndio namna ya kushughulikia. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu ameleta mafunuo sahihi ya kushughulika na corona. Kwa namna ambayo dunia nzima baadaye watakuja kumtukuza Mungu wa nchi yetu. Walitabiri kwamba tutakufa kama kuku, lakini sasa nataka niseme hivi kwa imani kabisa, corona tayari imekwisha kupita. Na watu tutatoka tukiwa washindi na tumemchagua Mungu. Na Mungu wetu ataendelea kuibariki Tanzania. Na watu wengi hata sasa, wale waliokuwa wamefunga kwa mikakati mikubwa, wamefungua kwa sababu kila kitu kimekuwa bankrupt. Mtu wa Mungu, ninawakutaka na kukupa shauri. Hebu nenda kanisani. Huyalindi maisha yako mwenyewe. Fuatilia maelekezo ya madaktari, fata kanuni za kidaktari, lakini usiache kwenda kumomba Mungu. Maombi katika, sikiliza, mnyonge silaha yake ni nguvu. Wao wanataja magari, sisi tunalitaja jina la Bwana. Na Mungu atakubariki sana. Nenda kaombe. Unayo maneno ya kusema na kumshawishi Mungu afanye kitu. Na wewe utakuwa sababu ya wengine kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka kukupa shauri. Nenda kanisani, nenda msikitini. Kwa imani yako unayoweza kuomba, kaombe ili Mungu wetu aendelee kuheshimiwa Tanzania. Na hatimaye wazungu watakuja kuamini Afrika kuna Mungu. Na Mungu akubariki. Amen. Asante rais wetu Mheshimiwa Magufuli. Tutaomba kwa ajili yako na Mungu akunyanyue akuimarishe nguvu zaidi na kuwa na msimamo katika mambo ya haki na mambo ya Mungu wako. Songa mbele jemedari wetu. Sisi tuko nyuma yako. Amen.